safari Litram Liti anaingiza ndani kule golikipa amepenyeka nafasi ile ndani ya boxi inabetuliwa na digonga kichekele na wananchi goli lake la pili akiwa naenga cross ile ikitoka kwa yule yule mpiga cross ikamkuta Bernard Morrison akaichopo kidogo tu kwa Tariq save cross zikiendelea kuwa nzuri kutoka kwa Duma Litram Nchimbi akampa bwana Berson Morrison Bernard